Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye channel yetu ya Wauzaji. Leo nitakufundisha jinsi ya kudownload GB WhatsApp au yo WhatsApp. Yo WhatsApp ni mod, yani ni WhatsApp ya kawaida lakini ambayo imechakachuliwa ili kuleta ladha ya vitu mbalimbali. Kwenye GB WhatsApp kuna vitu vingi sana vimeongezeka. Sasa moja kwa moja twende. Hapa tupo kwenye Telegram. Hii ni application ya Telegram, video za kuifungua na tayari zipo. Hapa juu una search yo mod. Unatafuta yo mod. Baada hapo utaona yo mod hii hapa. Hii yo mod ndio watoaji wa huduma za GB WhatsApp. Unagusa hapo. Moja kwa moja utaziona mbalimbali, ila utagusa join hapa chini. Hapo njia ya kwanza hapo utakuwa umemaliza kwa kujiunga na grupu la GB WhatsApp ambalo wanaposti hii application kile kitoka update mpya. Video ya kuidownload GB WhatsApp tayari imeshatoka.